Katika taarifa nyingine, bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki limepitisha azimio linalolitaka baraza la mawaziri la jumuiya hiyo na nchi wanachama kutunga sheria katazo la kuzuia uagizaji kutoka nje ngozi ghafi na bidhaa za ngozi ili kulinda viwanda vya ndani sanjari na kupanua wigo wa ajira katika sekta ya ngozi. Kutoka Kigali, Rwanda, Angelo Moreka ametutumia taarifa hii. Hoja ya kulitaka baraza la mawaziri na nchi wanachama kuchukua hatua hiyo imewasilishwa katika mkutano wa bunge la jumuiya hiyo unaoendelea jijini Kigali na mbunge David Ole Sankoki kutoka Kenya, ambaye matamanio yake ni kuona ngozi inayotokana na mamilioni ya mifugo inayochinjwa hususan ng'ombe, mbuzi, kondoo na wengineo inasaidia kuinua uchumi wa wananchi wa Afrika Mashariki. If community can be able to produce 310 million pairs of shoes annually, that's why I'm seeking this house to resolve, to urge the Council of Ministers to ban importation of leather products. Asanko anataka sheria ijumuishe nchi zote wanachama kutokubali bidhaa za ngozi na ngozi ghafi kuingizwa katika ukanda wa mashariki sanjari na kuwasaidia wafugaji kutambua thamani ya ngozi. Kila mwaka tunachinja ng'ombe zetu katika East African Community ng'ombe zaidi ya milioni 11 na milioni 4 zinakufa kwa sababu ya kiangazi na pia kwa sababu ya magonjwa. Kwa hivyo tunanunua viatu ya ngozi kutoka nje ili hali tuko na ngozi hapa. Already tuna import East Africa mzima ina import viatu zaidi ya milioni 90 kutoka nje. Kwa hivyo soko hiko tukifunga kuimport, basi ile ambayo tutatengeneza hapa kwetu itapata soko ya kutosha, raw material liko. Pamoja na nia hiyo, ipo changamoto kwa wafugaji wa Afrika Mashariki kupunguza thamani ya ngozi hasa ng'ombe kwa kuwapiga chapa kama alama ya utambuzi, jambo ambalo wabunge Fatuma Ndangiza na James Milia wanasema litamalizwa iwapo wafugaji watapewa elimu. Wafugaji wetu kutokana na kuwa hawana elimu, unakuta mara nyingine wanapiga ile mihuri kwa ngozi. Inabidi sasa tuwaelimishe ili kama ni kupiga muhuri wapige muhuri labda kwa kile ile ya kitamaduni kwa masikio. Kiukweli linahitaji elimu, mfano kama wafugaji wangeweza kuona kwa ngozi na faida. Siamini kama kuna mfugaji ambaye angeacha kwa sababu atakosa pesa, lakini tuonyeshe mfano. Nimeenda nje ya Bangladesh, nimeona bidhaa za ngozi. Biashara hiyo inaajiri watu wengi, na sisi huku kwa sababu tuna mifugo mingi tunaweza tukapata ajira kubwa na kuongeza fedha za kigeni kwenye mataifa yetu. Kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ni nchi ya Uganda pekee ambayo imeweka zuio la 100% la ngozi ghafi kutouzwa nje ya nchi. Angelo Mwaleka, Star TV, Kigali, Rwanda. Tazamaji, turudi hapa mkoani Mwanza.